know the gospel you received is the gospel of corruption. Ninajua injili uliopata ni injili ya ufisadi. Ya lipa hapa pata hapa. Lipa hapa pata hapa. And yet the lamb is holy. Na mwana kondoo ni mtakatifu. You cannot buy your way into that book. Hauwezi kununua njia yako ya kukuelekeza katika kitabu hicho. Hallelujah. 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 This is tremendous. Hallelujah. This is absolutely tremendous. Ni mambo ya ajabu. He says sorcerers. Nasema wachawi. Adulterers. Wazinzi. Pagerous. Waongo. Those who defraud laborers. Wale ambao wanawafinya wafanyikazi. They don't pay them. Hawalipi. They even defraud, they pay them less. Wanawalipa mshahara kidogo. How many Christians do this? Ni Wakristo wangapi wanafanya hivi? How many Christians have done this? Ni Wakristo wangapi wame... And he's saying, your name never in the book of life. Anasema never. Jina lako halitapatikana katika kitabu cha uhai, hakuna. See, naona? It is not easy. Sio rahisi. I told you today. Nakuambia leo. You will have to decide. Utaamua. Either you are going to want your name there, or you are going to just say, me, I'm not going there. Kama utataka jina lako lipatikane pale, ama useme tu kuanzia sasa ya kwamba mimi siendi.